Hii mambo maneno mingi imeongewa hapa ya siasa. I will say nothing. Habari ya jioni mtazamaji, natumai umekuwa na Jumapili njema. Rigathi Gachagua ameanza kujitenga na William Samoei Ruto. Jumapili ya leo ilikuwa imepangwa ibada ambayo ilikuwa ihudhuriwe na William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua kule Nyeri County. Lakini kuna picha ambayo imekuwa trending siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii ikionyeshana vile ambavyo Rigathi Gachagua hakuweza kufika kwenye ile ibada na kiti chake kilibaki kuwa empty. Yani Rigathi Gachagua alikataa kabisa kuhudhuria the same function na William Samoei Ruto. Na hii yote ni kwa sababu ya utofauti wa kisiasa ambao unashuhudiwa sasa hivi pale ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kuna viongozi ambao wanamkashifu Rigathi Gachagua, kuna viongozi ambao wanaongea vibaya kwa Rigathi Gachagua, na President William Samoei Ruto amenyamaza, hataki kuwakosoa ama kuwaonya waache kumwattack Deputy President Rigathi Gachagua. Na mara ya mwisho mtazamaji wangu Rigathi Gachagua kufanya sherehe ama kufanya rally pamoja na William Samoei Ruto ilikuwa ni ile ziara yao walikuwa ameenda kule Nyanza. Baada ya kutoka Nyanza, hawa viongozi wawili hawajaonekana pamoja tena. Hata wakati William Samoei Ruto alikuwa anasafiri akienda kule China, Rigathi Gachagua hakuweza kumuaga wala hakumpokea. Hivyo hivyo ilifanyika wakati William Samoei Ruto alienda Germany. Kithure Kindiki pamoja na Kimani Ichungwah ndio walimuaga William Samoei Ruto na ndio walimpokea bado aliporudi kutoka Germany. Rigathi Gachagua amejitenga kabisa na mahali popote William Samoei Ruto anahusika. Na pia hivyo hivyo Rigathi Gachagua amejitenga na State House. Hivi majuzi kuna function kubwa ambayo ilikuwa inaandaliwa pale State House ambapo EACC kuna vitu walikuwa nakabidhi kwa William Samoei Ruto. Lakini Rigathi Gachagua bado hakuenda kwenye ile function. Yani hataki kuonekana karibu na William Samoei Ruto kwa sababu anaamini ya kwamba William Samoei Ruto ndiye anawatuma kina Imani Ichungwah wakuje kumshambulia kwa maneno, wakuje kuongea vibaya kuhusiana na Deputy President Rigathi Gachagua. Na siku ya leo mtazamaji wangu, wa Kenya wengi wamepigwa na butoa kuona vile ambavyo Rigathi Gachagua anaoneshana hadharani ya kwamba hayuko pamoja na William Samoei Ruto. Na kwenye mtandao wake wa kijamii Mheshimiwa Moses Kuria aliweza kuandika na kusema ya kwamba "This is the last time this seat will be vacant, I swear." Mtazamaji, huu ujumbe kutoka kwa Moses Kuria uko na maana kubwa sana. Anamaanisha aje wakati anasema "this will be the last time" hicho kiti cha Deputy President kitakuwa empty? Kwani watamfanyia aje Rigathi Gachagua ndiposa aweze kuhudhuria events za William Samoei Ruto? Ama wanataka kumimpeach ndio watafute Deputy President mwingine ambaye atakuwa anahudhuria functions za William Samoei Ruto? Na Wakenya wamekuwa na maoni tofauti kutokana na hii tweet ya Moses Kuria kuhusiana na empty seat ya Rigathi Gachagua, wakisema ya kwamba ni kama kuna njama ya hii serikali ya William Samoei Ruto, wanataka kumimpeach Deputy President Rigathi Gachagua. Impeaching Rigathi Gachagua will be suicidal for William Ruto. You can neither eliminate him, let him try. Hayo ndio baadhi ya maoni ya Wakenya pale kwenye mtandao wa kijamii wa X. 2 years in and you guys are fighting among yourselves. One day we will hold all of you account. That day is coming. Leave Gachagua alone. Unaona mtazamaji wangu vile ambavyo Wakenya wanamtetea Rigathi Gachagua, vile ambavyo ameanza kujitenga na hii serikali ya William Samoei Ruto. Na mwingine pia mtazamaji wangu ametweet na kusema kwamba Rigiji helped Zakayo defeat Uhuru Kenyatta. Now amemuruka. The Mount Kenya leaders who will help Zakayo fight Gachagua, be assured you'll be the next in ring. Zakayo is determined in establishing other regions. While his Rift Valley remains intact. Mtazamaji, wale viongozi ambao wanamsaidia William Samoei Ruto kupiga vita za kisiasa Rigathi Gachagua wanaonywa, kwa sababu hivyo ndio ilifanyika pale mwaka wa 2022. William Samoei Ruto alimtumia Rigathi Gachagua kumpiga vita Uhuru Kenyatta. Aya, sasa Rigathi Gachagua ndio huyu
anatumiwa viongozi wa Mlima Kenya wanampiga vita yeye na the same William Samoei Ruto. Na hivyo ndo itaendelea. Hawa viongozi ambao wanaona ni kama wako mahali pazuri kwa kumpiga Rigathi Gachagua, hata wao wakati wao utafika, kwa sababu huo ndio mtindo wa William Samoei Ruto. Inafika mahali anachoka na wewe na anaanza kutuma watu waanze kuongea vibaya juu yako. Na asubuhi mapema siku ya leo, Morara Kebaso, mmoja ya Wakenya ambao wamekuwa wakieducate Wakenya mambo ya civic education, kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, aliweza kuandika kuhusiana na hizi tofauti za kisiasa ambazo zinashuhudiwa sasa hivi kati ya William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua. Na huu ndio ujumbe ambao alituma kwa Wakenya wote. The disagreement between Ruto and Gachagua has nothing to do with you as a Kenyan getting development and services. It is about one Pwagu stealing more than the other Pwagu. The MPs are active in that disagreement because they are the pipes which money flows out. They are the ones who register the companies and lobby the contractors, then withdraw the cash and take the big share to the two. Therefore, if you are a Kenyan citizen participating in that fight by supporting one side or the other, you should occupy your mind and know that you are the food they are fighting for. Mtazamaji, Morara Kebaso amewaonya wa Kenya kuhusiana na kuingilia utofauti wa kisiasa ambao unashuhudiwa sasa hivi kati ya William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua. Kenya wanastahili kuzingatia maendeleo ambayo watafanyiwa na hawa viongozi, kwa sababu wanachotaka ni service delivery kutoka kwa hii serikali ambayo waliweza kuichagua. Wao wenyewe ndio wanajua ni kwa nini wanatofautiana na nini ambacho kinafanya hizi tofauti za kisiasa zishuhudiwe kati yao. Na mtazamaji, baada ya Rigathi Gachagua kutohudhuria ile event ya William Samoei Ruto, hivi ndio aliweza kuzungumza ambapo alikuwa amehudhuria event ingine tofauti. Bila governor amesema kila mtu afanye kazi yake. Rais apewe nafasi afanye kazi yake. Deputy President apewe nafasi afanye kazi yake. Governor afanye kazi yake. Senator afanye kazi yake. MPs wafanye kazi yake. Kila mtu ako na kazi yake. Wakati ukifika, watu watarudi kwa hii raia. Na vile governor umesema, I am with you 100%. And do I to haya? Haya. No bone makirete uwe shirede ya duwa kevu. Kati uwe. Utiri uduma to? Mauduma ya mwode maradhi na mbele. Inyo muradho mamaru wame bahasha. Ni horo ama. Kule uduma toi? Utiri uduma uku nidikuwe uwe na mwudu. Na duwa kire nyaga na duwa kire mageke gito ni ya duwa kevu muno. Muno. Ayala kanyoi. Masho ni tuwa maidone bakatene. Moi ni ogi muno. Na mudu ta moi wega. No ama kuwe uwo. E shiri ya tenia do makiri ti uwa do wakiu. Aya. Nine de moi. De madia kahora. Tone de moi. Adua ito makira uwo. Na mtazamaji, ikiwa bado haijabainika ni nini ambacho kilisababisha Rigathi Gachagua asihudhurie ile event ya William Samoei Ruto, Wakenya wanafikiria ama kwa maoni yao wanaona ni kwa sababu tu ya tofauti za kisiasa ambazo zimekuwa zikishuhudiwa pale Mlima Kenya. Na hizo siasa zinachochewa na marafiki ambao wako karibu na William Samoei Ruto. Kina Kimani Ichungwah ndio ambao wamekuwa wakimpinga Rigathi Gachagua, na William Samoei Ruto ataki kuwakosoa, na ndio manake Rigathi Gachagua ameamua tu kujitenga na shughuli zozote ambazo zinamhusisha William Samoei Ruto. Mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini nakuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment ndipo ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.